nmpendo msikilizaji asubuhi ya ya leo kwa sababu ya kutunin into baraka fm ningependa tuweze kupokea neno letu la asubuhi yaleo jina langu ni apostol fred munyao Zoe celebration center mombasa tuko pale miritini td stage uh, ulizia future hop kifika pale na utatupata pale uh, zcc miritini au mombasa tuko pia pale ambalal house every thursday saa 11 na nusu mbaka saa moja kamili jioni na bwana atakubariki unapotutembelea pale pale katika kitabu cha luka kumi msitali wa kwanza maandiko inasema hivi basi baada ya ayo bwana aliweka na wengine sabini akawatuma wawili wawili wamtanguliye kwenda kila mji na kila mahali alipo kusudiya kwenda mwenyewe yesu anatabiya moja ya kuwatuma watu wanadamu kama mimi na wewe mbele wakati ambao angalipenda kutembelea mji wowote kutembelea mwanadamu yeyote yule na ndiyo maana amenituma kwako siku ya leo kwa sababu yamekusudiya kukutembelea anakuja yeye mwenyewe utauwona mkono wake utauwona msaada wake utawona nguvu zake akawaambiya mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache basi mombeni bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake jambo ambalo ningependa uone hapa ni kwamba yesu aliwachaguwa akawachaguwa sabini kando na wale ambao alikuwa wamewatuma kumi na wawili kisha walipoenda wakarudi na ripoti ya kwamba mpaka mashetani yanawatii kwa jina lake ndipo wale sabini waliporudi kwa furaha wakisema bwana hata pepo wanatutii kwa jina lako kumbe mashetani haya unaona yakiangaisha watu hivi yanaweza yakatii kwa jina la yesu na yanatii kweli mstari mstari wa saba, mstari wa mpaka akawaambia nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme kumbe huyu shetani anajifanya kuwa kigogo kumbe hata naye uangushwa kumbe naye pia upigwa kumbe naye pia uangushwa kama umeme na nguvu gani nguvu za jina la yesu tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui wala hakuna kitu kitakacho wadhuru wapo watu wengi ambao wanaogopa kupiga shetani kupiga wachawi kupiga nguvu zao kupiga kila nguvu ambazo zinawapinga maana unafikiri kwamba ukiwapiga watakupiga na wao hapana piga maana umeshikiwa na mungu umeshikiwa na mungu ili biashara yako itoke lakini lazima uelewe jinsi ya kutumia nguvu ambazo mungu amekupatia kupiga usipozitumia zile nguvu ambazo mungu amekupatia upigane vita kikamilifu hata kama mungu ana uwezo hata kama mungu ana nguvu mpaka wewe mwenyewo welewe ya kwamba amekupatiya nguvu na uwezo sikiya katika hangano chipya yote tunawona ya kwamba mungu hata fanya chochote kinyume na shetani kwa nini mana amekupatia mamulaka kufunga shetani ni wewe kukanyaga pepo ni wewe kukanyaga nyoka na inge ni wewe kufunga kitu duniani na mbinguni kiwe kimefungwa ni kazi yako amekupatia mamulaka atazama na wapa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui na hakuna chochote kitakacho wathuru, wapendwa wengi awayatumii mamulaka ambayo wamepewa kila wakati wanaomba maombi yaliyonyong'onyea maombi ambao siyo ya kushindana siyo ya kushinda siyo ya kushinda vita wanaomba maombi kana kwamba wanabembeleza bembeleza hapana ni mpaka uombe maombi ya kupiga Akiwa, ikiwa kuna mchawi kuna shetani kuna pepo kuna jini ambayo imeinuka kinyume na wewi lazima uelewe jinsi ya kuomba maombi ya kushinda ile vita elewa hivi ya kwamba katika ulimwengu wa roho viumbe wako wanne viumbe walioko kwenye ngazi ya juu sana ni mungu na familia yake chini yao kunaishi malaika waliyo upande wa mungu malaika watakatifu wanaolinda mungu na familia yake chini yawo ni shetani na majeshi yake mapepo wachafu wa, wa ambao wako chini yake na chini ya shetani na mapepo yake ni wanadamu ambao hawaja mpokea yesu usidanganywe na mtu yoyote kupokea yesu ni muhimu sana kwa maisha yako maanake kabla hujampokea unaishi kwenye ngazi ya chini sana unaweza bisha unaweza kataa lakini mapepo yakiinuka yatakunyonga yata yata yatakunywa damu hata kama una dini nzuri una dhehebu nzuri wewe ni mkristo lakini haujampokea yesu bado mashetani hayaheshimu dini yanaheshimu yesu yanamheshimu mwana wa mungu aliye hai yaaeshimu yesu wakati yuko hayana uwezo wa kuingia lakini hata kama una kanisa nzuri lakini yesu hayuko ndani mashetani yatakupiga kwa sababu uwezo mamlaka umepeanwa kwa wanadamu mimi na wewe tumia uwezo ambao umepewa na yesu tumia uwezo uko kwenye kinywa chako sema nakataa kuumizwa hivi ninafunga kila pepo zote ambao zinaleta balaa zinaleta mikosi zinaleta vifungo zinanizuia nisisome zinanizuia safari zinazuia biashara isonge mbele ninafunga kila pepo zote chafu nafunga majini nafunga kila uchawi na uganga ambao unazuia njia yangu isiwe na mwangaza wa kutosha siku ya leo katika jina la yesu kristo ninakataana na mbinu zote ambazo imbilisi na wachawi wake wote wamezipanga usiku kucha vile wamekuwa wakirukaruka kwenye mabarabara wakipanga ni wapi ajali itokee nawo unatokea unasema katika jina la yesu kazi yangu itaingia kwenye ajali mimi mwenyewe sitaingia kwa ajali gari yangu itakwenda vizuri baraka zangu zitanifikia vizuri katika jina la yesu kristo unasema nafunika baraka zangu za leo kwa damu ya mwanakondoo damu ya yesu kristo na tangaza ya kwamba nitafanikiwa katika pitapita pita zangu za leo nitauona ufanisi wa bwana katika inji ya walio hai katika jina la yesu kristo inakuombea ya kwamba unapoendelea kwenye siku yako leo umuone mungu uwone neema ya bwana katika kinywa chako mamlaka yazungumze na utaona ushindi wa bwana katika inji ya walio hai baba katika jina ipitao majina yote nabarikisha mpendwa ambayo amenisikiliza namfunika yeye na familia yake na, na, na watu wake ambao anawapenda na wafunika kwa damu ya yesu kristo kazi ya mikono yake bwana ukaifanikishe mwonekanie siku kutwa yule aliyekuwa amepangiwa mipango mibaya mipango ya kufilisika asifilisike tena mipango ya kungojeka asingojeke tena nimetangaza baraka na neema ya bwana juu yako kati jina la yesu tumeyoma na kuamini wewe ambaye uja hokoka sema bwana yesu nihokoye lewo nisameye dhambi na makosa asante yesu kwa kuniokoa tafuta kanisa nzuri karibu na wewe ngiya pale na uendelee kujengwa kiloho kama uko mombasa tutembelee tukopale zoe celebration Center, tuko pale ktds stage kifika pale miritini d stage ulizia fyuture op utatupata pale ndani na mungu atakubariki. Vile vile unaweza kutembelea pale hambalal house every thursday watu wa mjini katikati tutembelee pale saa kumi na moja na nusu mpaka saa moja jioni njoo tuabudu pamoja njoo tulitie jina la bwana na mungu atakubariki unaweza kutupigia simu au wandike ujumbe mfupi katika nambari ya simu 0724,